Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lovies. It's your girl Tama. Welcome to my groove. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Bienvenue to Le Monde. Karibuni. Here's a video of me making a fool of myself. Hope you enjoy. Mwah. Wash your hands quickly, then. Fast process. Wash your hands. Warm water. Warm water, wash your hands. Hiyo kamera umeshikilia juu hata itaonekana. Inaona. Inaona. Hebu amka basi. Okay. Alafu mtu anafanya aje? Unachukua ukivuta. Kwa nguvu kabisa. Huko chini kwanza ukifika hapo mwisho ndio ufute kwa nguvu. Hivi. Kwa sababu mimi kitambo. Ufuta kabisa. Hivyo. Nguvu. Thank you for watching. The video, thumbs up, feel free to share, it's caring. Knock out the red subscribe toggle, keep your eyes peeled for my next video, and until next time, inshallah, always choose peace. Masalam.